Ni wakati wa sporti, AFC Leopards zimewateua wachezaji wa zamani Tom Juma na Fred Ambani kuwa kocha mkuu na msaidizi wa klabu hiyo mtawalia. Katika taarifa iliyotolewa na klabu hiyo, Jumanne mabingwa hawa mara 12 wa ligi kuu ya shirikisho la soka nchini walisema kuwa Juma alichaguliwa kwa sababu ya mchango wake muhimu katika benchi ya kiufundi katika msimu uliopita. Juma anachukua nafasi ya Mbelgiji Patrick Osim ambaye aliongoza timu hiyo msimu wa mwaka 2022 na 23 ambapo Ingwe ilimaliza nafasi ya 7 kwa pointi 51. Osim alitangaza Julai 10 kwamba hataongeza mkataba wake na klabu hiyo. Gladys Ekaru na Yvonne Wavinya wametemwa huku benchi ya kiufundi ya timu ya mpira wa wavu ya Kenya ya wanawake ikitaja kikosi cha mwisho cha wachezaji 14 mjini Rabat, Morocco. Ekaru anayechezea Kenya Pipeline na Wavinya wa Kenya Prisons walikuwa sehemu ya timu iliyoshiriki mchuano ya dunia nchini Uholanzi mwaka jana. Kikosi hicho ambacho kimekuwa kikiendelea na mazoezi ya kiwango cha juu cha AFIVB nchini chini ya kocha Mbrazili Luizomo de Moura kwa muda wa wiki 3 zilizopita kinatarajiwa kuondoka Morocco kuelekea Ufaransa baadaye leo kwa ajili ya mchuano ya FIVB Challenger Cup itakayoanza Julai 27 nchini Ufaransa.